Sikia wewe, hebu subiri kwanza. Ujue unanivuruga? Kwani imekwaje kuwaje? Inakuje vipi? Nimekwambia nina mimba yako. Haitaji nipate mimba. Sasa mimba hiyo imepatikana vipi? Mbona mimi sikumbuki? Kwa unajifanya ukumbuki, si ndio? Na kile ulichofanya kisimani nini? Kisimani? Chooni. Oh, mlembo. Aha. Acha hiyo bana. Mambo vipi? Poa. Sasa mimi na kajambo kidogo nataka kuongea na wewe sasa hivi hapa. Alafu na hilo mimi nitakusaidia kulifikisha nyumbani. Jambo gani? Alafu mbona kama muda umeenda sana sasa hivi? Wewe muda unatosha huu. Unafikiri na mambo mengi? Shika. Njoo kwanza. Njoo. Sasa. Kwa hiyo pale ulipata mimba? Nilipata malaria. Mfanya mpango nipe hela nitatoa mimba. Kuna nini hapo? Mke wangu umerudi? Kuna nini hapa? Huyu anapotea huyu. Alafu mbona uko tumbazi? Alinikuta tu hapo ndio nilikuwa namuelekeza, anaulizia kwa mzee. Anapotea huyu ndio nilikuwa namuelekeza kwa mzee Saleni huku. Unaona? Alafu mwanaume anajielewa kweli wewe. Kwa mzee Saleni ni huko. Wewe unamwambia huku ndo kwa mzee Saleni? Ni huku kwamba si ndio ametokea. Yaani ni huko anatokea, kaambia ni huku ndio namuelekeza. Wewe nani ona? Ni kule Alafu mwanaume. Unataka kunizoea sana, si ndio? Hamna, mbona kawaida. Unatakaje tumbazi hivyo? Aone nani na kifua chako kibaya kama nini? Nani unanitia aibu mimi wewe? Hebu lione kwanza. Jitu zima. Wewe ingia ndani kwa toka zako. Kumbe mpo wawili. Nani? Huyu ni mganga wangu. Unajua anasumbua sana na tumbo. Ni kweli anachokisema. Mimi ni mganga mzuri na tisha. Mimi natibu mpaka chawa. Natokea chama kikuu cha ushirika hapo Tamku. Tamku? Tamku si inahusika na mazao? Kajichanganya. Unajua kwa sababu wanatumia dawa za mitishamba. Tena mitishamba ninayotumia mimi inatokea shamba la miwa Tuliani baba. Kutuliani Tuliani. Miwa, Tamku, ushirika. Mbona sikuelewi? Shemeji, tumbo si linaendelea vizuri? Uko vizuri? Tumia na hii hapa. Ni dawa nzuri hiyo ya tumbo. Kunywa mama. Utapona. Na mtoto utampatia. Jamani baadaye. Wewe ngoja kwanza, subiri kwanza. Swala hili. Wewe subiri kwanza. Wewe. Subiri kwanza. Tujadili swala hili. Wewe unaniletea. Mbona mnakimbizana kama watoto? Tatizo ni nini? Tatizo wapi? Hamna tatizo. Kupunguza tu mafuta. Mafuta? Mafuta mwilini, kujaa homa kali. Kupunguza mafuta mchana huu? Mchana jua kali ndio maana tunafanya jioni. Wewe unajielewa kweli unachokiongea? Yaani wewe kubwa zima lakini ni jinga. Huu si ndo mchana? Nini wewe?
bwana, hasira ya nini we bwana? Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani. Chuki ya nini kati yetu mimi na wewe? Lazima. Shemeji za saizi. Salama, vipi kwema? Safi. Daza, habari ya saizi? Salama. Mimi narudi kule kule. Mwendo wa saa 1, saa 2. Modo totoro tisinisi. Sasa umesikia? Wewe leo usiende leo. Umesikia? Walizaa shemeji. Yaani lengo ni kwamba wewe usiende leo, siku nyingine bwana wewe. Wewe, hebu twende huko. Wewe hilo kubwa. Tafuta sehemu nyingine ya kushika wewe. Bwana unaondoka bila kuoga? Sasa kwani atajua nani? Kwanza nishaanza kukauka. Wewe tena. Haya unaondoka, mimi unaniachaje? 2000 iko mezani hapo, wewe fanya maarifa hapo siku ipite. 2000? Ndio 2000. Bwana 2000. Wewe mwanamke mbona uliziki wewe? Wenzako hata 2000 wanaitafuta ujue. Hebu lizika na kilichopo, wewe chukua 2000 piga vitu hapo jioni tule. 2000 ninunue mkaa, ninunue mafuta. Hiyo 2000. Bwana wewe kila siku huna hela, hata kama uko umefanya kazi wewe huna hela. Kazi zingine unazofanya day waka, ndio hiyo unapatikana 2000 ndio hiyo inatosha. Wewe sikiliza, wewe fanya hiyo ifinye kitachopatikana ndio hicho. Wewe finya hiyo inatosha, ongeza. Sasa unafanyaje? Maana watu kila siku wanakufuata kukuta. Ni wakatae. Sifanye uzembe. Ila shoga yangu una bahati. Unavyowapanga kama wana akili nzuri. Sio ndugu yangu. Kila siku maboresho. Au unaonaje? Nakubali kwako tena. Sinaga hata ubishi. Vipi kuhusu Kanonga? Ashangai kuhusu mimba yake? Mimba. Nilishampiga hela kutolea mimba kitambo. Na hata hivyo sina hata mimba. Mimi ni bebe mimba. Sitakuwa sijielewi jamani. Nikwe. Bwana Bwato. Kaka, umenifanya mpaka mimi nipite speed namna hiyo. Sababu sio kwa ulivyoporomoka hapa. Yaani mimi ningekuwa traffic ningekutandika tochi. Utosini hapo. Umeona na masikio hayo ningeyatandika tochi. Si saitimina hizo? Ndio. Kwa sababu ile eneo baba ninakupita na speed 50 Wewe umezitandika 195. Kama umeshukua ugoni. Bwana wewe sikiliza. Mimi kuna mtu mmoja nakutana naye hapa na wai. Si ndivyo? Nikasema sababu ya kutembea taratibu tena hapa. Ukaamua ukurupuke kuwasha. Jamani. Haya vipi mtoto nyumbani? Bwana namshukuru Mungu, anaendelea vizuri. Na mwanangu japo sijamuonaga. Na yeye hajambo. Si ndivyo? Basi bwana, la kuvunda si ndio alina mbani? Ndio. Haya, liwai kabla alijaribika. Hasana noma. Haya, mimi naondoka kaka. Sawa bwana Likwe. Bwana wewe majina haya umaliziege. Mlaumu baba yako mbwa wewe. Mimi maswala ya kusema jina yangu unalijua urefu wake. Likwe vipi? Sio mimi. Wewe mlaumu baba yako atati wewe mlaumu. Bwana wewe mimi ndo shida yako mimi ndo hicho na hivi sijui kama hajanidanganya huyu. Huu ni mwendo wa wakopaji. Kukimbia madeni mbwa huyu. Anakimbia madeni. Ila Mariam ndivyo alivyo. Anapenda sana vya wenzie, ila vyake ni mgumu. Asa hayo ayafanyie huko. Maana hapa nilishamtu. Mtu gani sijui shukrani. Wengi anashindana naye hivyo. Sasa mimi ngoja nikuache. Nikafanye maandalizi ya jioni. Si unajua mama mgonjwa? Sawa, msalimie mama. Tutaonana baadaye. Haya.
Nyoko. Wewe jana si ulinikimbia wewe? Sio kukukimbia pale niko na sevu msala. Mama watoto alikuwa mbele pale. Nikasema nikizumaa tu kinawaka. Kwa hiyo mimi na wewe mama watoto wako nani wa maana? Wewe tena? Wewe wa maana. Wewe wa maana. Wewe kuna mtu wa kumfananisha? Wewe peke yako ndo wa maana. Amini. Umekujeje sasa? Niko fulu. Mimi niko fulu. Kwa kutaka kuthibitisha subiri. Mimi niko fulu. Siwezi kuja kifarafara hapa, nakuja kwa kadogodogo afu nije faa. Wewe. Kazi kwako. Maniji. Safari ya wapi? Hii naenda hapo kwa Saidi. Saidi huyu rafiki yangu Saidi Nsume. Sasa na leo uchelewe kama ulivyochelewa jana. Alafu uje hapa uniambie habari zako, nilikuwa kwenye bao. Ndio utanijua. Mimi leo sichelewi. Wewe ndio kipenda roho. Mama mtoto. Naenda tu chapu narudi. Naweza hata nikagaili, ila tu kwa sababu kuna jambo moja tunaenda kulijadili hapa. Chapu dakika ngapi tu narudi. Nusu saa tu sichukui mama mtu. Jichanganya. Hata mahaba kidogo hata tukijiposition. Bahati ya nini? Si ya kukukuta. Tena ndo nimekukuta ngali ndo natoka kufanya usafi basi molo wa kweli. Mbona jana sijakuona? Jana? Jana bwana nilienda shambani. Sasa shambani kule nilichelewa kurudi. Nilirudi usiku kama saa 2. Lakini uweze amini japo nilirudi usiku. Akili yote na mawazo yote yalikuwa kwako huko, nilikuwa nataka nije. Kamoyo kalikuwa kanaenda pu. Unajua utakuja kunitoa roho kadogodogo wewe. Aya sawa, mzigo wangu uko wapi? Leo nimepita njia hii. Unaona hata niko tokea huko. Pita huko chini kwa kina mama Siwe huko. Nilikuwa nakwepa macho ya watu juu kule. Sasa njia yenyewe udambu imekosa, ndio maana sijakubebea. Panisamee hivyo. Sawa. Haya sawa. Mbona kama unaondoka? Ndio naondoka. Kwa hivyo kuja uliniambia kama unakuja. Sawa. Sikukwambia kama nakuja. Lakini wewe si unajua kama mimi sipotei hapa? Basi mimi naenda, yule asichelewe kurudi. Nitakukuta. Kwa nini niacha peke yangu? Unataka nikuache na nani? Kama hutaki nenda. Nataka acha. Sete mapozi kidogo. Mapozi kwa mke wako, sio kwangu.
Kadogodogo. Mchuchu. Piskali ya kindende ule. We vipi? Mbona kama unanuka mavi? Ha? Wewe. Ninuke mavi mimi? Wewe unavyoiona hii sura ya kufanana na mama yangu ninuke mavi? We. Umesahau kwamba hili ni eneo la vichaka. Akina maoka wanakuja kunyakunya huku. Vijana wapa wanakunya. Na wanakunya kwa ajili ya nini mama watoto? Wanakula sana miogo, mbaazi, vinawazuru. Kuna wakati wanakuwa wana hata hela 200 ya chooni, wanakuja wanayaacha hapa mbwa wao. Haya sawa, mzigo wangu kwa wapi? Mbona mzigo wangu kwa wapi? Utapata mama. Upo nyumbani. Kwa hiyo nikienda kwenu sasa hivi mzigo wangu unakuta. Unapata. Twende ukaufuate mama. Na nikwambie kitu. Ukija pale kwanza natengeneza mapesa. Mzigo wako huu. Na akinipanda shetani mama. Twende. Twende wewe. Si bora angeniambia tu kama anachelewa, lakini sasa jamani, mpaka saizi mlango afunga ule pale. Dogo. Kwa yani ndo mweni mimi jamani, mimi ninavyomjua yule mwanamke wangu mimi. Basi rudi. Alo. Upo wapi? Mbona umeondoka bila kuniaga? Kwa kama nimelala huwezi kuniamsha? Basi sawa, upo wapi? Siondoki, kwa nataka kuleta malaya wako. Basi kurudi niletee viazi. Hapo.
Yaani mimi narogwa mke wangu. Yaani kusema ukweli tu mimi narogwa. Kwa sababu kama yaani siku nyingine unajikuta mimi natoka na kutoka huko natembea nikifika katikati najikuta tena nimerudi tena nyuma. Haya ninaanza tena mke wangu, mimi narogwa mimi. Narogwa mke wangu. Kuroge nani wewe? Tena. Hebu nitokee hapa maana sisi nikafanya maamuzi ambayo sijatarajia. Hamna mke wangu, unajua mimi ninachokuambia ni ukweli kabisa mke wangu, mimi yani natoka yani kupata kwenyewe nilikoenda sijapata. Unasemaje wewe? Hamna, natoka mke wangu, natoka. Lione kwanza. Kubwa jinga linafanya upumbavu wewe uko unaenda wapi? Lengo kwenye bao. Pyokoko. Wewe, ingia ndani huko. Naenda. Wewe Mariamu, mimi nakwambiaje? Yaani kama Mwenyezi Mungu ulimpa rushwa, ulifanya jambo la maana. Niambie. Kila eneo mwakushikia mpo, mwakusikilizia mpo, mwakuongelea mpo. Yaani wewe ni mzuri mtupu. Unanielewa? So kwa maneno matamu hayo. Mimi hapa tangu nimezaliwa nipo nafikia umri huu mpaka nafikia umri huu wa miaka 19. Haki ya Mungu sijawahi kumpenda kwa dhati mtu mwingine zaidi ya wewe. Kwanza usichekeshe shemeji yangu. Na mimi ndevu hii miaka 19 uone aibu. Hebu piga stakafiri baba. Astakafurulai. Kadogo nimesikia habari zako zote. Sasa niwe kadogo naye vipi? Kwa nini awe anatangaza vitu vya uongo? Mimi yule, ngoja nikwambie. Mimi yule simtaki hata kidogo. Kwanza mwili wake umefanana na kongowele. Umeona? Umefanana na mti wa miogo. Simtaki. Wewe ukitengeneza babu wewe utabaki kwa shemeji yangu sawa? Kwa utaongea hapo na midevu yako 19. Nyumba nyeupe. Kwa heri shemeji yangu. Wacha we jamani shemeji. Jamani. Binti ana nyama. Huyu kama ng'ombe ni Wansukuma. Kama ng'ombe mama huyu ni Wansukuma. Kwa heri shemeji. Kutamaza kukutana na mibudabwali haraka hii nayo inatukosesha vitu. Haya baadaye. Maisha yetu tutaishi mpaka lini? Maisha gani tena mke wangu? Hivi mume wangu mimi naongea niko serious. Afu unaniletea masiala? Kwa hizi biashara zetu tunazofanya huko kijijini. Tunafanya biashara za kilimo. Tunauza mazao lakini pesa sizioni. Afu nakuuliza unaita masiala. Majibu yaliyokamilika sipati. Sasa hapo wewe subiria majibu yatakapokamilika nikusanye nitakupa majibu hayo yaliyokamilika. Ukusanye majibu. Majibu gani ambayo ukusanye wewe? Ambao unanificha mpaka mimi mkeo? Nisielewe chochote katika hili swala la biashara au mimi alinihusu? Lakini mke wangu, unajua vitu vingine vya kiwanaume vinaenda chini ya carpet. Sio kila kitu cha kukiweka wazi. Vitu vingine unaibuka tu vimetokeza, ndio inatakiwa hivyo. Mume wangu. Kwani mimi ni nani kwako? Wewe si mke wangu huyu. Sasa mimi mke wako mbona unanificha vitu? Kwenye mipango ya utafutaji tunakuwa wote. Kwenye matumizi hatushirikishani. Bwana wewe, nikikuuliza unipe majibu kamili. Mara pesa zimeibiwa, mara nimedhulumiwa. La kwenye kuibiwa hilo kweli. Wala si uongo. Kweli uliibiwa. Lakini sio niliibiwa kiboya. Uliibiwa. Sio kiboya. Mimi sikuibiwa kiboya kwa sababu walifanya kazi ngumu.
Mimi kwa jinsi walivyopiga ule utapeli tageti zao za kisayansi, mtu yoyote kwenye hii dunia anaibiwa. Dunia hii mtu yoyote anaibiwa. Nabisha. Lakini sasa mke wangu, ule mpango ungekuwa umetiki pap, umekaa kwenye mfumo, tungetoboa. Wewe. Tungetoboa kwa sababu gani? Yaani pale kilichokuwa kinasubiriwa kitu kimoja tu ipatikane, kwa sababu mimi nimeambiwa toa 700,000 utapata 300,000. Je, hapo tusingetoboa hapo? Hatari. Wewe mimi ndo nakwambia saa hizi tungekuwa tunacheka tu hapa. Wewe sema ndo unachukulia masiara. Haya. Kwao yaoni. Hatari. Sema ndo hivyo tu. Kwa hiyo wewe hapo wewe ndo mjanja au wale ndo walikuibia ndo wajanja? Si kiboya nimesema, yani hapo Kwa hiyo wewe ndio boya na unakubali? Yani wao hawakuniibia mimi kiboya. Mimi mimi nilikomaa fresh. Hawakuniibia kiboya boya. Kazi. I say. Yaani mimi najitahidi kulinda ndoa yangu ili sivunjiki. Japo napitia mazingira magumu. Kumbe ndio ujinga anaonifanyia huu. Shemeji yangu. Mimi hili swali niko nalitambua muda mrefu sana. Mpaka nafikia kukwambia leo. Hili swali limekuwa ni la aibu. Na sasa hivi amebadilika kabisa, tabia amezibadilisha kwa sababu anatembea na watoto wadogo. Yaani ni dharau kubwa. Nashukuru sana shemeji yangu. Nami nashukuru kwa kushukuru. Ila hili swali nilokuambia lisio kwamba sababu kuleta ugomvi kwenu. Wewe kama mwanamke kuwa na moyo wa subira na uvumilivu. Ile ni ndoa yako. Sijakwambia haya ili kuvunja ndoa. Nimekwambia haya kwa kuwa mimi sijapendezewa nayo mpaka kufikia hatua hii. Usijali shemeji yangu. Na mimi nashukuru. Yaani Kanonga kunifanyia mimi hivi. Shemeji bwana. Ukae salama, usifanye vitu vya ajabu Yaani mimi unajua kuna muda mwingine najizaka. Hivi mwanamke yule mimi nilimuolea nini mimi? Sasa kwa nini unajiuliza hivi? Hamna kitu pale. Pale? Wewe usimuone udubwe ule. Hamna kitu pale, yani uvumilivu tu ndio unanifanya mimi niko naye mpaka leo yule. Uvumilivu wapi? Unampenda yule. Nampenda? Ndiyo. Upendo huo mimi nauweka wapi? Moyoni umetawala. Miguuni, kwenye mapafu, kila sehemu wewe umenitawala. Haya mimi yule namweka wapi? Au makalioni? Jamani, mimi ngoja niende nyumbani. Huku nakosa pumzi. Na mbaya zaidi mbwa ananipiga busu. Nani? Wewe mbwa anapiga busu binadamu tafikiri. Vumbi. Kadogodogo na roho mbaya bana. Kumbe tupo wengi humu. Wewe Kanonga. Mke wangu huyu. Mke wako? Mimi nabaki huko. Unajificha? Kanonga. Ngoja na mimi nirudi kidogo. Wewe nyinyi tusaidiane kwanza mambo haya. Nimekusikia mke wangu mgonjwa anamfunika shuka. Sijakuuliza unafanya nini? Nimekwambia fungua mlango. Paka hapo nje na mara yako. Jamani. Wewe. Sala huo. Pole. Na mke wangu. Yaani wewe? Yaani wewe unaniona mimi sisi tuko kwa ajili ya huyu mahali? Nimekuuliza wewe. Yaani wewe unanidharau mimi napitia magumu kwa ajili ya huyu mahali? Jibu, usinicheleweshe. Mke wangu simuone hivyo anayajua huyo. Unasemaje wewe? Sio niko peke yangu humu mke wangu. Tupo wengi, wewe ngoja. Subiri. Bwana wewe. Sitaki kuamini hichi ambacho nakiona kwa sasa jamani. Wewe toka. Tumefumwa mzee. Ngoja kwanza. Shemeji? Alhamdulillah rabbil alamin.
Mungu mkubwa Na jamani. sio huyo. Na sio huyo. Tayari huku. Oya. Ndo. Shemeji ya Bweto. Basi shemeji, hii ndo dunia na dunia ndo sisi. Jivute mdogo mdogo tutoka. Hii ndo dunia Tayari. na dunia ndo sisi, mbwa sisi. Yaani sielewi hata niongee nini kwa nyinyi wanaume. Hivi nyinyi wanaume wazima na akili zenu, mna wake zenu nyumbani, mnafanya pumbavu kama ukweli. Ana vitu huyo. Dada. Leo kwetu sisi, lakini jua ipo siku utakuwa na ndoa yako, utamiliki mwanaume wako, ufanyiwe hivi, utajisikiaje? Mvua. Wewe usiende. Mama wewe. Alo bana. Usiniache kunisaidie wewe. Hivyo hivyo. Fanya nini wewe? Nakuuliza wewe ndio nyinyi. Imenuka. Nakwambia. Wewe ndio unapenda mbabe. Nilikwambia bado dogo. Bangu mbabe.